maana ya kwanza. Lengo lao ni nini? Wakati namuuliza mtu mmoja, mtaalamu mmoja, akasema, na kwenye matangazo mnasikia, lengo kubwa ni kuwapunguza wanadamu. Nani ajuae kwamba na wewe umo kati ya watu waliopangwa kupunguzwa na kuondolewa? Yamkini ni wewe, na wewe hujui. Tunakwambia njoo kwa Yesu, unaona kama mchezo. Unaona waliokoka wamepitwa na wakati. Nakwambia waliokoka ndio wanaenda na wakati, wanaenda na wakati, ndio wanaenda na wakati. Sema amen. Hivi vyote vimetengenezwa kwa mpango wa shetani kabisa. Wewe angalia, wametengeneza awamu ya kwanza. Baada ya kuona ukimwi hawajafanikiwa kama walivyotaka, wakaleta chenye nguvu zaidi. Wakaleta corona ile ya kwanza. Walipoleta coronavirus ile ya kwanza, ikaonekana inafanya kazi, lakini haijafikia kwenye malengo wanayoyataka. Wakatengeneza tena corona aina ya pili, bado wakaona haijafikia lengo wanalolitaka.